tena kwa kila. Hebu twende kwa mwingine. Twende kwa mwingine huyu. Huyu ni faili linalofuatia ni namba 4. Itakuwa ni faili namba namba 4 hili. Sasa tuje kwa huyu mtaalamu. Jolly Simpson. Ni professor of obstetrics and gynecology. Mtaalamu wa maradhi ya wakina mama na wasichana. Lakini ana mambo mengi sana ambayo yamemfanya yeye kuitikia Uislamu tafiti nyingi. Labda tutaanza na utafiti wa kwanza wa sensation of skin to pain. Sensation of skin to pain. Hisia ya ngozi kuhisi maumivu. Awali watu walikuwa hawafahamu maumivu yanatokana na nini. Lakini ni utafiti ndio umepelekea watu kufahamu leo kwamba maumivu yanatokana na ngozi. Ngozi kazi yake ni kusafirisha hisia za aina tatu. Sensation to touch, sensation to heat na to pain, na ya maumivu kusafirishwa na ngozi. Kwa hiyo tutaona katika hii ya kwanza, hii clip ya kwanza, namna gani ngozi inavyosafirisha maumivu. Tunaona tuone namna gani ngozi inavyohusika na maumivu. Maumivu sio katika nyama, maumivu ni katika ngozi. Hiyo hapo ndo ngozi, ndo hali halisi ya ngozi. Ya ngozi hapo, hiyo ndo hapo ndo ngozi. Hapo hizo ndo specialized nerve endings. Hizo hayo ni matabaka na hizo ni ncha za mishipa maalum. Kazi yake ndo huwa zinasafirisha zile hisia za aina tatu. Yaani ngozi iko katika umbile hilo hapo. Sasa. Kwa hiyo unaona namna gani ngozi inavyosafirisha maumivu. Maumivu yanatoka katika ngozi, yanakwenda katika ubongo, afu ubongo unatafsiri kwamba haya sasa ni maumivu. Kwa hiyo ili uhisi maumivu lazima uwe na ngozi. Hebu turejeshe, arejeshe. Unaona hiyo hapo ndo ngozi. Hiyo hapo ndo ngozi. Sasa kabisa. Kwa hiyo ngozi ndo hii hapo. Kwa hiyo ngozi ndo inahusika na kusafirisha maumivu. Maumivu si katika nyama. Ndio. Maumivu ni katika ngozi. Na hizo hapo ni ncha za mishipa maalum, specialized nerve endings wanaziita. Kwa hiyo kazi yake ni kusafirisha hisia za aina tatu. Sensation to touch, sensation to heat, sensation to pain, na hisia ya maumivu. Zinasafirishwa hisia zote hizi tatu kupitia ile nerve endings. Ili uhisi maumivu lazima uwe na ngozi. Sasa tuendelee. Mbwa iachie hapo. Kwa hiyo hapo ndo ngozi. Na tunaona namna inavyosafirisha. Ndio umbile la ngozi liko namna hii. Kwa hiyo utaona namna inavyosafirisha maumivu. Maumivu yanasafirisha. Hizi zote ni tafiti. Ndio. Unaona ngozi inavyosafirisha maumivu kupeleka katika ubongo, ubongo unatafsiri. Kwamba haya maumivu. Sasa Jolly Simpson baada ya kuisoma soma Qur'ani kakutana na aya moja. Allah anasema ilalladhina kafaru bi ayatina saufa nuslihum nara, wale watakaozikataa aya zetu tutawatupa wote motoni. Kullama nabijat juluduhum badalnahum juludan khairaha, kila mara zitakapoiva na kwisha ngozi zao tutabadilisha ngozi nyingine badala yake. Tazama ni kitendo kinachojirudi. Yani haitokuwa kubadilishwa ngozi, kwanza ngozi za awali zifanyeje? Ziishe. Allah anasema kila mara zitakapoiva na kwisha ngozi zao tutabadilisha ngozi nyingine, tutawavisha ngozi nyingine badala yake. Liyadhukul adhaba, ili waweze kuhisi adhabu ya Allah. Kwa hiyo ngozi ndio inayosababisha maumivu. Ndio maana Allah anasema kila zitakapoiva na kwisha zinawekwa ngozi nyingine badala yake, kwa sababu ili wanadamu waendelee kuhisi maumivu. Kwa hiyo ipo namna hii. Kwa hiyo huu ni utafiti ambao wanasema aliona ajabu kwa mwanadamu 1400 years ago kuibua mambo mazito kama haya. Akasema hii ilimfanya yeye kuweza kuitikia Uislamu. Akasema ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ana dondoo zake nyingi tu huyu Jolly Simpson ambaye ameweza kuitikia Uislamu. Kwa hiyo huyu ni mtafiti mwanasayansi ambaye ameweza kuitikia Uislamu. Sasa hawa unapowazungumza wale ma world most famous scientists, huwezi kuacha kuwataja hawa. Hawa jamani mabingwa wa dunia, wanamkiri Nabii Muhammad, wanaikubali Qur'ani, wanaukubali Uislamu kutokana